Siwadau, leo nipo Chanika Masantula, jiji la Ilala, Dar es Salaam, na kuja na nyumba hii hapo, naiona hapo mdau wangu. Hii ni nyumba ya kisasa kwa bei ya milioni 70 tu, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Kama jinsi unavyoona hapo nje, ina fremu 4 za kumaliziwa hizo, lakini pia ipo kwenye barabara ya mtaa. Hilo ndio geti lake la kuingia ndani, na hiyo ndio fence mdau wangu. Kama jinsi unavyoona ni kilomita 1 kutoka barabara kubwa ya lami. Kwa bei ya milioni 70 tu mdau wangu, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Ipo Chanika Masantula. Ngoja tuingie ndani tuweze kuiangalia nyumba. Iko full camera, full AC mdau wangu, kama jinsi unavyoona tiles, window, kama jinsi unavyoona mdau wangu, ndio mazingira yenyewe. Ngoja tuingie ndani mdau wangu, kama jinsi unavyoona hapo, yani iko full camera hiyo nyumba. Ngoja tuingie ndani hii nyumba mdau wangu, kama jinsi unavyoiona, hii ndio space iliyopo kwa ndani, parking kubwa kabisa, unaweza kupaki gari zozote ambazo ulizokuwa nazo mdau wangu. Lakini yenyewe nyumba ina vyumba vitatu: sitting room, dining room, public toilet na sehemu ya library, kama jinsi unavyoona mdau wangu. Yeah, hii ndio space iliyobaki kwa huu ndani. Nyumba yenyewe ndio hii hapa mdau wangu. Kwa bei ya milioni 70 tu mdau wangu, ya Kitanzania, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Hebu ngoja tuizunguke mdau wangu uweze kujionea. Hizo taa unazoziona hapo ziko full camera. Yaani nyumba imekamilika mdau wangu. Ngoja nikuzungushe haraka haraka mdau wangu uweze kuiangalia hii nyumba. Yeah. Kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu, hii ndio space kwa sehemu ya nyuma au sehemu ya uani mdau wangu, hii ndio space iliyopo. Hii ndio space yake. Kwa bei ya milioni 70 tu mdau wangu, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Na hili ndio karo la choo mdau wangu. Na kuzungusha nje uweze kuona mazingira vizuri mdau wangu. Alafu ndio tutaingia ndani. Hiyo ni public toilet ya nje hapa. Hiyo ni public toilet ya nje. Hilo ni generator, sehemu ya generator mdau wangu. Kama jinsi unavyoona, tunaizunguka nyumba mdau wangu. Naomba niazime macho yako kwa dakika kadhaa. Tupo tunaizunguka nyumba. Yeah. Kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu. Ile space ya awali ndio hiyo nilikuwa umeiona kwa mbele hapo. Na geti yenyewe ndio hili hapo mdau wangu, ngoja tuingie ndani. Watu ingie ndani tuweze kuikagua. Kwa bei ya milioni 70 tu mdau wangu, ina umeme na maji, ina full tiles, slide windows. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, ina kamera, iko full kamera paka getini. Hii ndio jiko mdau wangu. Hili ndio jiko. Yeah, hili ndio jiko lake mdau wangu kama jinsi unavyoona, lakini pia ina store. Ina full store nyumba. Lakini pia hii ndio dining mdau wangu. Ni dining yake ya kibabe, na hii ndio sitting room mdau wangu kama jinsi unavyoona. Hii ni sitting room. Yeah, hii ndio nyumba yenyewe. Yeah, kama jinsi unavyoiona hapa mdau wangu. Hatubahatishi, hivi vitu vipo. Chanika Masantula, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu ya lami. Mdau wangu unakuwa umefikia hii nyumba. Kama jinsi unavyoona. Yeah, full AC. Tukisema kitu full AC kinakuwa kinaonekana mdau wangu, lakini pia hiyo ndio dining kama jinsi unavyoona. Hiyo ndio dining yake, lakini pia ina sehemu. Yeah, una sehemu hapa mdau wangu ya kuweza kujipigia pigia pasi kabla hujaingia ndani huko. Hii ni sehemu kwa ajili ya kunyoshia nyoshia nguo na kadhalika. Lakini pia ina vyumba vitatu. Cha kwanza ni kile kule unachokiona hicho jitenga, lakini cha pili ni kile kule mdau wangu, na cha tatu ndio hicho hapa. Lakini pia kuna public toilet ya kibabe. Ngoja tuingie chooni uweze kuangalia choo chake mdau wangu. Hii ni public toilet. Iko full public toilet, ni ya kibabe. Tunaposema kibabe maana yake ni kubwa mdau wangu, sio kubatisha. Kama jinsi unavyoona, hiyo ndio public toilet yake. Wewe tutoke nje mdau wangu. Lakini pia ina sehemu ya ibada au kujisomea kama tulivyokuwa tumesema. Hicho chumba ni hichi hapo. Ukishafika hapa sitting room, unakiona hichi chumba kwa ajili ya hayo mambo, kujisomea ama ibada. Kwa hiyo nisikuchoshe mdau wangu, hii nyumba ipo Chanika Masantula, jiji la Ilala, Dar es Salaam, kwa bei ya milioni 70 tu mdau wangu. Tupigie simu sasa tuje tukufikishe katika sehemu husika. Ni nyumba safi, nyumba iliyonyooka mdau wangu, na ina fremu 4 za kumalizia. Nyumba ipo kwenye mtaa, kilomita 1 kutoka barabara kubwa ya lami. Wote mnakaribishwa.